usimieta kuwa elimisha wasichana tuambia wasije kuwa pote hivyo hivyo wanawake tunaweza na wanawake wana nafasi kubwa katika ukombozi na kuinua jamii yetu. Mtoto wa kike ana haki sawa na mvulana, labda tu wanatofauti ya jinsia, ila wote wana haki sawa. Mtoto wa kike ana haki ya kulindwa, kuchagua anachokitaka na pia kumtimizia yale malengo ambayo anayahitaji, na wazazi wake kumsikiliza na wanajamii pia wasimbague. Mtoto wa kike ana haki ya kulindwa na anatakiwa apelekwe shule ili mwisho wa siku aweze kutimiza malengo yake. Wachukua watoto wa kike shuleni wasome. Ngomba elimu hii ikaja na vijijini, maana wana kijiji wengi ndio hawana elimu kuhusiana na watoto wa kike. Wanaona watoto wa kiume ndio zaidi kuliko watoto wa kike. I want to encourage you to continue to talk about sensitive matters, but also to continue to study. As you said in this beautiful poem, concentrate on your studies. And don't forget, bring also everything you learn here in school to your families, to your villages, and to your relatives.